Video hii ni maalum kwa ajili ya kubadilisha green screen ya video kwa kutumia Adobe Premiere Pro. Nisha import tayari clip zangu ndani ya Adobe Premiere Pro. Hapa kuna clip yangu, lakini pia kuna background ambayo nitaitumia. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutazama video katika channel hii, usahau kusubscribe, lakini pia bonyeza alama scale kama hivi.
yako inaweza kuonekana. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kufanya color, au unaweza kufanya keying kwa kuondoa green screen kwenye video na kisha kubadilisha background yako kiurahisi zaidi kwa kutumia Adobe Premiere Pro. Kwa hiyo baada hapo utafanya vitu vingine kama kufanya color grade, utaseti kila kitu kiko sawa, lakini somo letu la leo lilikuwa ni namna gani ya kuondoa green screen. Nafikiri mpaka hapo sina la ziada. Kwa masomo na updates mbalimbali za masuala ya graphics, usahau kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, natumia jina la Media Group. Lakini usahau kusubscribe katika YouTube channel hii Media Group na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kila ninapoweka video na uweze kujifunza. Mpaka hapo tumefika mwisho. Usahau kuacha maoni, like na vitu vingine kama hivyo ili tuweze kujumuika pamoja katika sehemu ya comment.